Vipi mtazamaji, basi former Migori Governor Okoth Obado appointed as UDA Nyanza manager recently, aliyeappointiwa kuwa United Democratic Alliance manager siku za juzi na aliyekuwa mbunge wa zamani ama aliyekuwa gavana wa zamani wa Migori ameweza kutana na tragedy, Okoth Obado tragedy. My thoughts mtazamaji, akumbuka watu wengi wameweza kuleta maswali na kuibua maswali kuhusu the big riches and the big things that are owned by him, the chief bwana Okoth Obado ambaye alikuwa governor. EACC goes for Governor Obado as a palatial home and his top of the range cars mtazamaji. Sasa EACC Ethics and Anti-Corruption Unit Commission imeweza kuchukua bold step na kuanza kufanya investigation kuhusu jinsi Okoth Obado aliweza kupata umiliki wa mali aliyonayo hivi sasa mtazamaji. Subscribe, finya alama notification, itakufahamisha mengi baadaye.